dama marne mudane mudane o markale markale sono ho marhone shafi kutote ga marhaba kumadiero la dama marne mudane mudane o markale markale sono ho Marman, I say, Hamba, but not the scene I hear of the world. Masul, and I go to the world. Marman, I say, Hamba, but not the scene I hear of the world. Magalo yin kan dismo mutana mare kan lamudo mujtami'i ku maqsude madhuini biso mudano kupitia wewe kwa kupatia watu wa Fafi hii sub county. Fafi is one of the biggest constituencies in the country. It's 15,940 square kilometers. It's bigger than four regions: Nairobi, Western, Nyanza, Central. Among all those, the biggest ni Central ambaye ni 13,121. Tunashukuru ya kwamba tumepata sub county ya pili, lakini kwa sababu ya hii upana wa hii county tunataka pia tuwe na Galmagala sub county. Mungu akitupitisha. Pia katika county hii kuna pending sub counties ambazo hazijakuwa operationalized: ya Shantaba, Banane na Samkuri. Wanarsi, tunataka serikali iharakishe operationalization ya hiyo sub counties. Watu wa hapa waliuliza ya kwamba faida ya hii sub county kutoka national government na kutoka kwa
county government mpaka ije kwa watu wa hapa. Mimi nakubaliana na wao. Sisi tumeappoint sub county admin ambaye yuko hapa. Sub county admin huyu bwana Idris, sub county admin na yeye ni mtu hapa. Deputy yake pia yuko hapa, ni mtu ya Fafi Center, pia ni mtu wa sub county hii. Na tuki huyu bwana ndio deputy. Na tunapoendelea ku operationalize na ku appoint others, environment, education, water, health, tutapatia vijana wa sub county hii hizo nafasi. Hili karibuni. Ya mwisho, RC aliwaambia ya kwamba hii sub county yetu iko na shida ya insecurity. Ni kweli Fafi kwa sababu ya upana yake, kwa sababu ya kupakana na Somalia, umekuwa na shida. Lakini tunafurahi ya kwamba mwaka mmoja na nusu sasa hizo shida zimepungua, na tuna tarajia ya kwamba kwa sababu ya operationalization ya hii sub county hizo shida zitaenda kupungua. Hii ni msimu wa siasa. Mimi nataka watu watafute kura yao kwa ukweli, si propaganda, si chuki, si kwa ukabila, si kwa jamii. Kila mtu atafute njia ya kujipendekeza kwa wananchi hawa ili upate kura yako. Na kama mlivyosikia, sisi ni watu ambao tunapenda ukabila. Lakini ukabila uko, lakini hakuna mahali ambayo itatufikisha tukiulete ukabila wa chuki. Najua kuna wenzetu ambazo wanatafuta hii kiti, wamekuja hapa leo, nataka kumtambua former governor Nadhif. Taku mtambua ambasada Shirie, iko Meja Asia, pia yeye anaota. Tunapotafuta hizi viti tusije tukaeleza chuki, kwa sababu miezi minane ama saba ijayo hii mambo yote itakwisha. Yule ambaye atapata atakuwepo, na yule atakosa pia hakuna mahali anaenda. Mimi nataka kuwashukuru watu wa Alinjumu kwa vile mumetukaribisha. Nataka kuahidi ya kwamba mimi nitarudi mwezi huu inshallah, na nitakuja kulala usiku moja hapa ili tuweze kuzungumza mambo yetu na mambo ya kijamii hapa.